Comrade, zoea hiyo sauti kwanza, tuanze hapo. Zoea hiyo sauti ya Comrade Kumbavu. Leo nimepatana na uji hapa KTS supermarket ya Chuka. Hii kampuni inaitwa Yola itatuonyesha maneno. Wametengeneza uji. Kwa wale wanataka kusoma contents about the product, unaweza screenshot ama upose video. Afu utajisomeanga baadaye, sawa sawa. Na kama uja subscribe YouTube channel yangu na link iko kwa mbio, yani kwenda tu unakutapa hapo. Nimekuita kama Ankula. Hao ndio rainmakers wa Meru back in 1950. Na kama uko na boyfriend ama girlfriend alambangi au kaninia akitoa huyo si romantic achana naye. Hii kitu huko ndani ilikuwa inakaa tu kama uji. Unaona inakaa tu kama uji. Na taste yake ni mix ya uji, yogurt, maziwa na sukari. By the way, don't mind my lips. Najua nakaa samaki. Nilikatia ndemi ya nyuki. Yaani ndemi ya mbaunza. Hiyo nayo usijaribu. Atakukiss na ngumi.